Na mkando na taarifa hiyo tuliyokuandalia hapo awali, sasa tuangazie masuala ya katiba, ambapo vyama vya kisiasa ambavyo havitahakikisha orodha ya watu wanaoteuliwa kuania viti inatimiza sheria ya usawa wa jinsia vitawekewa vikwazo ikiwa mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020 utapitishwa. Utaratibu wa marekebisho ya katiba chini ya mchakato wa BBI unapania kubadili sheria kuhusu uchaguzi ili kulazimisha vyama vya kisiasa kumakinika na sheria ya usawa wa jinsia kwenye utaratibu wa uchaguzi kuanzia ngazi ya uteuzi. Kelvin Washira na tathmini kamili. Kwa miaka 7 bunge limeshindwa kutekeleza sheria ya jinsia kama ilivyoratibishwa kwenye katiba, hali iliyosababisha jaji mkuu kumwandikia rais kutaka avunje bunge. Mchakato wa BBI kupitia mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 unapania kutoa suluhu kwa kubadilisha kifungu cha 82 cha katiba, mabadiliko yaliyopendekezwa yakipania kulitaka bunge kupitisha sheria ya kuwekea vikwazo vyama vya kisiasa visivyozingatia sheria ya usawa wa jinsia kwenye orodha zake za uteuzi, inayoashiria kusiwe na zaidi ya theluthi moja ya jinsia moja. Hatua hiyo inanuia kulazimisha vyama vya kisiasa kuhusika katika utekelezwaji wa sheria hiyo kuanzia ngazi ya uteuzi wa waniaji. Kipengee cha 8 cha kifungu hicho cha mswada huo kinapendekeza kubadilishwa kwa kifungu cha 87 kuhusu malalamishi ya uchaguzi ili kujumuisha huduma za kielektroniki kama njia ya kutambua matumizi ya teknolojia. Pia kinalipa uwezo bunge kupitisha sheria ya mfumo ya kusuluhisha mizozo ya uchaguzi kwenye vyama vya kisiasa. Kelvin Washira, Darubini Channel 1.